Alright, 3, 2, 1, action, Hilda. Hello, hello, ladies and gentlemen, from all stations represented. We're right here at Ufungamano House, and today we're talking about the people who are missing, the people who have been abducted, and the people who also lost their lives in the anti-government demonstrations. And right here today, we're seated with Billy Mambo. Asana. Unaendeleaje? Niko poa, kujificha tu, lakini niko sawa. Billy, kuna venye unakaa a bit shaken. Ni juu sijatokea kwa media juu ya obvious reason. Simu kwanza nimezima, then nimekuwa nikistay kwa watu hapa na pale, cause obvious niliachiliwa, but unajua kuna ile uoga uko nayo, like watu wanaweza kuwa na kuocha ama kitu kama hiyo. Alafu watu walinishika sikuwaona sura, so but niko sawa saa hizi. Ebu take us back to that day. Waliku kujia kwa nyumba ama walikuwa wapi, like kulianzaje, as in what happened, where did they pick you up from, wakakupeleka wapi? Take us back. Ilikuwa on Friday, June 21st, I think. Ilikuwa after ile maandamano kubwa ya Thursday. So the whole day ilikuwa nimeshinda, nimelala, naamka, na post kuhusu the next maandamano ya Tuesday vile itakuwa pia. Like sasa tulikuwa na ile site ile tumeona watu wametokea kama wote, karibu kila mtu amechoka. So unaona ile like hautaki sasa hiyo site ishe. So ni kutweet tu kama nimetulia. Then kitu saa 9 hapo nikasikia mtu anagonga mlango. So, ni mchana mchana. Nikadhani nikiateka, cause ni rafiki zangu akuja kunitembea huwa wana call kwanza, cause lazima niwafungulie gate. So sikuwa na wasiwasi yoyote. Alafu sikuwa nimejua any cases za abduction ama nini. Ilikuwa sasa the first one sasa hiyo. Kufungua napata watu 5 kwa mlango. Wamejifunika uso wako na hizi balaclava. Wawili wali, wanne walikuwa wanaume. And then huyo wa 5 nilijua ni mwanamke kwa sababu ya vile amevaa face mask na alikuwa ameshuka. Then mmoja akaingia direct akakimbia kwa balcony in case nitake kutoroka, mwingine bedroom. Alafu laptop yangu ilikuwa kwa meza, wakaichukua, wakachukua simu. Mmoja wao akaniambia niangalie ukuta, akanikalisha chini, wakachukua pingu, wakanifunga nyuma, then wakanisimamisha. Alafu wakaniambia walikuwa wanachukua kidole wafungue simu. Niko na hivyo nikakunja ngumi juu. Nashangaa wajaniambia hao ni wakina nani first of all. Wajaniambia wananishikia nini? So mbona wafungue simu yangu? So nikawauliza mimi nataka nijue mnani nanishikia nini. Wakaninyamazisha na makofi tu kwanza. Mimi sasa na hiyo kichwa yangu ngumu juu already washanichapa, nikawaambia ni sawa, nyinyi mnipige tu lakini bora mniambie mnanishikia nini. Wakanichapa tena. Alafu mmoja wao akaniambia Billy wafungulie simu. Mimi nikasema mimi nataka kujua mnanishikia nini kwanza. Wakanichapa tena. Nikaamua kunyamaza kabisa so wajiongeleshe wenyewe. Alafu mikono nimekunja kabisa wasifungue simu na ziko nyuma. Alafu nikaona wananipeleka, nikamwambia si at least muache nivae longi, cause nilikuwa na kinyasa na t-shirt bado. Wakarudi nyuma, nikaona wamechukua t-shirt yenye nilikuwa nayo kwa maandamano. Mimi ngajua wanachukua evidence, but kumbe hiyo t-shirt ndio walikuwa wanatumia walitumia kunifunika nayo uso. Alafu wakuacha hata nivae slippers ama nini, wakaniteremsha hivyo from 7th floor hadi ground floor mbio. Alafu the next thing najua nasikia niko kwa gari ndani. Then kuna officer mmoja on my right, mwingine on my left, nimewekwa katikati. Hapo wakaniuliza tena, utatufungulia simu ama utatufungulia? Nikanyamaza kabisa. Juu sasa hawataki kuniambia mbona wamenishika. Wakaniweka makofi tena, unajifanya kichwa ngumu. So the next thing nasikia ni gari naenda. Sijui tunaenda wapi ama nini. Mwenye alikuwa on my left amenishikilia kisogo. Ananiangalisha chini kabisa, yani nisiangalie juu. Nashangaa siwezi ona, wamenifunika na t-shirt uso mzima. Hadi nilikuwa napiga nduru nikiwaambia siwezi pumua juu walikuwa wamefungia hapa. Then huyo mmoja aka loosen kidogo, then aka tighten kabisa. Alafu the next thing nasikia ni gari lienda for almost 2 hours. Mimi nikajua hapa nimetolewa nje ya Nairobi, ama maybe walikuwa wanazungukia place moja sijui. And then wakaanza kuwhisper, wana whisper. Kajaribu kusikia lakini sisikii. And then kidogo ndo nikasikia mmoja mwenye alikuwa amekaa mbele akiuliza ni wapi hapo, nitumie pin. Alafu akasema oh ni hapa karibu. And then
kidogo nikasikia gari ime slow down, wakasema ni hapa, au wengine wakasema ni hapa. Toa hii jamaa tumalizie hapa kwa hii kahawa. Nikajua maisha yangu ni hivyo. Sikuongea kitu, sasa niko in shock. Juu sijaona watu wanaenda kunimaliza, sijui kama ni polisi, simu zangu wamechukua, sijui kama watu watawai nipata ama watu watawai nipata. And then nikatolewa kwa gari. The next thing najua ni nateremka stairs. Nikashangaa, hizi ni kahawa gani ziko na stairs? Nateremka tu stairs, alafu nikajipata nikaingizwa kwa room. Hiyo room ilikuwa baridi kama fridge. Nikakalishwa chini, alafu ilikuwa na maji maji kidogo. Alafu wakaniambia ni wakaniuliza jina, nikawaambia, alafu wakaniuliza unatoka wapi. Jua uoga, siko jua anauliza natoka wapi, azini wapi, Ushago ama Nairobi. Mi nikawaambia Shamahoho. Mmoja akaniekelea kofi, umeshikiwa wapi? Nikawaambia huko ni kahawa sukari ile side ya Mwihoko. Alafu akaniuliza ID number, akaniuliza namba ya simu. Aya, akaniambia lala hapo. Wakanilalisha na tumbo, bado mikono ziko nyuma, bado niko na kinyasa na t-shirt. Nikalala hapo for almost an hour. Sisikii sauti yoyote, so sijui kama niko kwa police cell, sijui kama kuna watu wananiangalia. So ni ile nimeogopa, nimelala hivyo hata sisongi. After an hour nikasikia mlango imefunguka, jamaa wakakuja. Wakajaribu kuniinua na mbavu hivi, na walikuwa wameshika na nguvu. Wewe ndio mnasumbua watu hapa. Umesema unaitwa nani? Nikarudia jina. Haya, nyinyi ndio mnasumbua watu kwa mtandao. Haya, wakaniuliza tena jina la mtandao, wakaniuliza ID number. Alafu akaniambia nisimame. Nikasikia nikipandishwa stairs. Kupandishwa stairs, I think nilikuwa napelekwa interrogation room. Nikakalishwa kwa kiti, nikasukumwa mbele. Alafu ndio nikasikia different voice hapo. Hawa wenye walikuwa nani handle walikuwa a bit rough. Huu mwenye anakuongelesha ndio I think ndio mkubwa wao or something. Yeye ametulia tu. Akaniuliza jina, akaniambia nasikia umekuwa kichwa ngumu, utaki kuongelesha vijana wangu. Nikamwambia mimi nilikuwa nauliza tu nashikiwa nini. Akaniambia mimi ndio nauliza maswali hapa. Wewe nyamaza unijibu kwenye mimi nimekuuliza. Mbona ulikataa kuwafungulia simu? Sikuongea. Alafu akarudia tena kuniuliza jina, namba ya simu, ID number, alafu majina zenye natumia kwa mtandao ya X, ya IG, TikTok, Facebook. Alafu wakaniambia niwapatie hiyo inaitwaje kodi ya simu wafungue. Wafanye investigation yao. Wakipata sina makosa ni sawa. But for now wanataka kunirudisha huko chini mahali nilikuwa, nifikirie kabisa ndio wakiniita next time niongee. So nikarudishwa mahali nilikuwa, nikalalishwa na tumbo bado, mikono ziko nyuma hivyo. Nilala hivyo like the whole night hapo kwa hiyo room. Unajua for the first few hours nimechanganyikiwa, siko sure kama wananirudia ama wanirudi. So nime maintain tu hivi, umechoka lakini mbavu zinaanza kuuma, hauko sure kama watarudi ama watarudi. So vile niliona ni kama hawarudi, ndio nikajaribu nikalala na side, napinduka na hii side nyingine hadi asubuhi. By the time wanakuja, unajua walikuwa wametoa pingo, wamenifunga na zile zip ties. Na ukistruggle zinajikaza, so mikono zilikuwa zimeganda zote zimekufa. And then ofisa akakuja, akaona hata vile nilikuwa ninaumia, ndio akafungua, akazitoa mbele, akazitoa nyuma, akazileta mbele. Alafu wakaniambia ni stretch mikono, akaniwekea chai, and then akakunja shati juu. Shati ilikuwa imefunika kila mahali, so wakaniachia space ya kunywa chai kwanza. Alafu venye alitoka tu akafungua mlango akaenda, ndio nikakunywa haraka, nikaweka kikombe chini, nikafungua, nikapata nilikuwa kwa choo. Nilikuwa choo ndo nilala the whole night. Nikachoka dogo na bafu, zote ziko close. So ile time nilikuwa najipendua, nikisikia kuna maji, hiyo ilikuwa side ya bafu. So nilikuwa nimerudi nimelala hii side ya choo. Alafu akarudi after some minutes, akirudi anakuambia angalia ukuta. Sasa uface ukuta, and then akafunga hiyo t-shirt tena vizuri. Nikarudishwa interrogation room huko juu. Hiyo time walikuwa wamefungua simu sasa. Wakaniuliza nani anafanya hizi maandamano. Nikamwambia hakuna. Ni vijana tu wamechoka, wameamua tu wote tu kujitokeza tokea maandamano kupigana na hii finance bill.
Sasa kinyi ilikuwa inawachanganya ni like tumetokea na kila mtu wako na t-shirt, kila mtu wako na placards, watu wako na maji, wako na face mask. Nikamwambia hao ni watu walikuwa wamejitolea. Like kuna mtu wako na pesa za kutosha anasema anaweza sponsor, anaweza nunulia vijana kama 10 t-shirt. Mwingine anasema atanunulia watu kama 100 maji. Hivyo ni sisi wenyewe tumejitolea. Wakaniuliza unajua hao watu wenye mnaongea nao kwa mtandao? Nikamwambia pana. Si wote tumejuliana kwa mtandao tu. Wengi wetu hata hatujawahi onana. Ni ile tu tunapatikana kwa kazi, tunapush product flani na flani ndio tumejuliana online. Na sasa venye tulikuwa na common enemy yenye ni finance bill, wote tuliungana. Akasema uko na any idea mwenye anaweza kuwa sponsor? Nikamwambia hakuna. Sisi wote tutapigana to that common thing hiyo yenye inatuumiza, over taxation. So I think walikuwa wamepitia simu, wameenda kwa messages, WhatsApp, wakapata hakuna kitu. Wakaniambia sawa, acha tukurudishe huko chini, tutakuita baadaye. Wakaniteremisha chini tena. I think hiyo time sasa ndio watu walikuwa wamepiga kelele kwa mtandao, niko news, niko nini. Kulikuwa kubaya, nikarudishwa juu. Wakasema watu wanadhani tumekumaliza bana. Niko kila mahali. Mimi niko hapo nikasema sasa unajua niko na following kubwa, obviously nikimiss definitely kila mtu atakuwa amepanic. Ananiambia sisi hatuna maneno, sisi tunajaribu ku maintain amani. So wewe usikue na wasiwasi, tutakurudisha nyumbani. So hii siku yote mzima ndio at least after hiyo makelele ndio at least nilitreatiwa vizuri. Nikarudishwa huko chini bado. Nikaletewa kuna ka jacket kingine hapo ndio kulikuwa na baridi. Wakanipea aka ka jacket nikavaa kidogo. Alafu after some hour nikaletewa lunch. And then nikakuwa transferred sasa kutoka kwa choo nikapelekwa room fulani. Hiyo ilikuwa at least na mattress na blanketi. Nikakaa hapo. And then tena wakanikujia wakaniambia nisikue na wasiwasi, nitapelekwa nyumbani. But hawezi nipeleka mchana kuzia ile kelele watu wamepiga. So mimi sikujua like mmepiga kelele iko kila mahali, iko news nini. So walikuwa na wasiwasi. That's why I'll reach out kwa nini LSK president Faith. Juu walitupigania sana, so wakaona the only person wanaweza ni release kwake ni yeye. Then waka make arrangement, nikapelekwa Mbagathi Road. I think kukiwa na giza giza hivi. Wakamuita hapo hivyo, ndio akanikujia. Na hapo, watu jioni ndio waliniletea longi, juu nilikuwa na kinyasa bado, waliniletea longi na slippers. Ndio, hii. Walitoa wapi longi? Ni zile tracksuit zao, za tracksuit ingine ya blue hapa, I think ni zile za mapolisi. Za training? Mm. Ndio zenye nilipewa nika kuwa released kwa LSK president. Kufika hapo ndio sasa ndio nilitolewa blindfold venye yali approach, and then wakanirudishia laptop na simu. Do simu nilifaa kufungua after nimeachiliwa. So the only time niliwasha simu ni after wameenda. Ndio nikaasha kupigia wazazi nini kuambia niko sawa, alafu nikazima kabisa. Sorry for what you went through, just to ask you, it was how many hours ulikuwa umekuwa abducted? 31 hours. During this period, 31 hours, what is going through your mind? At first nilijua my biggest worry ilikuwa mzazi kukosa kupata mwili yangu, because nilianza kufikiria zile mwili zilikuwa zinapatikana huko River Yala nini. Na si unajua nimekuambia tulidrive for almost 2 hours. So nikajua nimetolewa nje ya Nairobi. Hiyo ndio ilikuwa wasiwasi yangu. Ndio naenda kumalizwa, lakini mwili wataipata kweli? Hiyo ndio ilikuwa inanisumbua. And then vile waku the moon ilikuwa nakaa huko, so nilikuwa nimechanganyikiwa, wananishikia nini. Najaribu kurudia post zangu, zote hazikuwa na atikuni kuinsight ama nini. Wote tulikuwa tumetokea peacefully. The fact that nimetumia tu platform yangu na iko na followers wengi, ndio maybe posts zilikuwa zina blow up, but wote tulikuwa na speak a common language ya ku reject finance bill. Basa sikuwa na wasiwasi cause mimi sina makosa yote. Ku protest ni right yangu. Nikajua kama ni kuenda, at least nimefanya the right thing, nimepigania hii inchi. As well, how's you right now? How's your mental state? How's your life? Are you secured? Are you safe? Sai nakaa tu kila mahali tu, but kuenda kwa nyumba ni kidogo kama nimetoka. Simu iko flight mode. Like
sijui kama life itarudi normal, but niko sawa. Acha niseme niko sawa saa hii juu nimeongea juu ya story. Mentally umeenda for talks, guiding and counseling? Bado juu kutoka kwa nyumba imekuwa ngumu. Like saa hii nikitoka nje karibu kila mtu ananijua. Alafu kuna wale watu waelewi, like huko ready kuongea saa hiyo. Okay. Kila mtu anataka umwambie story yako. Mkiwa hapo na saa imekuwa ngumu kutembea vile. Though kuna wale hawana noma, wanakugotea, wanasema wako glad umeachiliwa, uko safe, nini, but sijakuwa ready kuenda kuona any psychologist ama nini. Bado utapata time. Vile vile, just to understand this, are you safe? Yeah, niko safe. So, and na make sure ni mahali niko, siko peke yangu. Kuna wasi wako na mimi at all time. Do you feel like there's still people watching you, they're tracing you, they're calling you, random texts, umepata weird calls? Ah, nimekuwa nikipata weird calls, but mostly ni juu unaona ile time nilikuwa nimeshikwa. I think wakina sis, wakina bro, maadhe walikuwa na wasiwasi, wakapeana namba yangu. Na wale watu waliwapatia namba yangu pia wakapeana. So kila mtu anakutumia message, like phone haituli, umeona. So ni ngumu like kuwasha tu simu ujibu kila mtu, like you can't answer everyone. That's why nili make a post on social media kuambia niko safe nini. Okay. Sasa unajua kila mtu yuko kwa kwa platform ya X. Kweli. Kuna wengine bado wanataka ku clarify kama uko safe. So life haijarudi normal kwangu. Okay. In terms of kutumia simu, but kwa sababu now you come out like an activist, is it something that you about is it something you would still do? First of all, acha ni clarify, I'm not an activist. Mimi tu ni Mkenya mwenye alichoka akatumia platform yake ku voice out opinion yake. But haimaanishi sasa ati kitu kitokea mbaya sitatokea street, nitatokea. Lazima tu nitokee niungane na wenzangu to fight for what is right. Juu kitu yenye tunataka ni serikali yenye ina work for the people. Sio the people are working for juu wana work for serikali. Hiyo over taxation ndio imetuleta hapa mahali tuko saa hii. Now just moving forward. You know, things are still bad though. You know, the country is still shaking. Yesterday tumeona His Excellency ame dismiss, you know, cabinet secretaries. What is the way forward? Vitu mob. First of all, tumejua like digital activism inafanya kazi. Like hiyo pressure, the pressure ina increase inafanya kazi, na at least rais anatusikia. So kuna vitu kadhaa zenye tunataka, like kama hiyo kureinstitute IEBC. Cause hatujamaliza nao like cabinet tu hivyo. Akireinstitute hiyo IEBC, tuko sure tutarecall some of the MPs. Hao ndo walikuwa walifanya vijana wakajami vivyote. Like kuna wale walikuwa na kiburi, like wanaongea vile wanataka, like wamesahau walitumwa huko kurepresent the people. So tukishaletewa IEBC, at least people wanaweza, watu wanaweza anza kurecall some of these MPs. Hapo atakuwa ametusaidia sana, kiturudishia tu IEBC hapo tufanye nayo kazi vizuri. Juu hajatoa kila mtu wenye anafaa kutolewa. Just to maybe a message to XOT, they show so much support to you during that time. They try the best. Now you're good friends. Some of your friends, I don't know if they're still your friends. What is the message you have for the XOT? First of all, I'm thankful for the noise that they made, because hiyo kelele tu peke yake ndio ilifanya I think niko hapa mahali niko, because walionesha like X is a powerful platform. And hadi nikiwa huko walikuwa wanasema, "Hey, your friends ni wengi, like wanajua tuko wengi na wanajua our voice ziko strong tukiwa pamoja." So I'm very thankful for that. Even to those that are doubting sijuo nini, sina noma nao. It's because they don't understand. And the reason mbona nilikuwa nimekawia before ku come out forward kupiga story yangu, because niko na ile wasiwasi bado. Cause ile time yenye nilikuwa nataka ku come out niwaambie story yangu, best yangu alishikwa, huyo Franje hapo kawa sukari. So hiyo ikanipatia wasiwasi, cause mimi naishi hapo karibu, alafu usikie mtu mwenye anaishi hapo karibu tena amekujiwa, unaona. So una feel like these people are still around, bado wanakuwatch. So unashikwa na ile wasiwasi, nikarudi back to hiding.
Okay. That's why sikuwa nime come out forward before. Hmm. But apart from that, niko grateful for everything wamefanya. Waendele tu hivyo. Do you have maybe a word to comment on abduction? Because even the other day we saw Mike Mushiru was going live. He was instructed, you know, they wanted to arrest him. Mm. He was instructed to drive into Kasarani Police Station. Then later on,